Hey guys, za mchana, good afternoon, tumerudi tena. Na video ya leo ningependa kuonyesheni meal prep. Kama mnavyojua, kama una follow hii vlogmas tangia ilipoanza mpaka leo. Nadhani leo tuko day sijui by mtaandikini hapa. Tangia tumeanza mpaka leo nilikuwa nimewaahidi kwamba nitaonyesheni meal prep, jinsi ninavyo timetable ya chakula. Okay, tufanye hivyo. So meal prep, by the way, scratch that. Timetable ya chakula. And since familia yangu inakuja, inakuja soon, kwa hiyo nimeamua kwamba niwatengenezee meal prep since mimi ndo nitakuwa mama mwenye nyumba. So nitakuwa naulizwa tunapika nini, tunakula nini. The thing na kutengeneza timetable ya chakula, kitu cha kwanza unatakiwa uandae shopping list, uende shopping. Na kitu cha pili ufanye shopping. Ukishaandaa ile list ya kwenda sokoni, uende shopping, kanunue vitu. Then cha tatu ndio uandae sasa timetable ya chakula. Huwezi kuandaa timetable ya chakula wakati hujafanya shopping, hakuna kitu ndani. Utakuwa na create vitu ambavyo havina uhalisia. Okay? Unaweza kaandika kwa sababu tu una karatasi na kalamu, then kuna siku ya Jumamosi unaweza kaandika biriani, then huna hata vitu vya biriani, huna biriani masala ndani, una nini. Itakuwa tricky sana siku hiyo ikifika uanze kuvitafuta. Kwa hiyo utaona nipike kitu ambacho kipo ndani. Okay? So kinachofuata nimeenda, sikuandika shopping list, lakini nilienda sokoni. Huko biliona nikafanya haul ya vitu vya sokoni, nikafuta friji langu, nikapanga vitu vizuri. And then right now sasa leo nitatengeneza hiyo meal timetable. By the way, bado sijaangalia watu wengine wanatengenezaje za kwao, kwa sababu nilikuwa sitaki tu kuwa na mambo mengi. Nimeamua kwanza hii hapa naitengeneza mwenyewe, and then nitaangalia nyewe wenzangu mnatengenezaje, ama mnaweza mka-comment hapo mnatengenezaje, and then naweza nikarekebisha ama ya kwangu hivyo nikairekebisha. By the way, karatasi ndio ile hapa. Sina cute paper but I have this paper kama mnavyoiona hapo. Kwa hiyo nimeanza na Monday, afu nikaandika asubuhi, mchana, usiku. Kwa hiyo nitafanya hivyo, and then nitafika Tuesday, asubuhi, mchana, usiku hivyo. Nitacheza tu na asubuhi, mchana, usiku. Hizi za katikati viporo vitalika, kitu kilichobaki kama saa 10 mtu akisikia njaa atakula chakula cha mchana ambacho kilikuwa kibebaki. Unaona? Kutakuwa kuna chai, kutakuwa my mom makes the best mandazi, the best chapati. Kwa kutakuwa kuna chapati, kuna hivyo vitu, matunda mtu atakula hapo katikati. Umeona? Ama chakula kilichobaki. Okay? The other thing ambacho nimefanya ni kuandika vyakula vyote. Nilikuwa baadaye na my friends, nikaandika tu vyakula vyote ambavyo vinakuja akilini mwangu. Hapa nikaandika ni vya wali, marage, wali nini, ili niwe na unajua unaweza kushika kalamu hivi unaandika meal prep, unaanza kuandaa, and then ukawa kila kitu kimekutoka yani hujui vyakula tena vya Tanzania, hujui vyakula vya nyumbani kwako, hujui, yani you know nothing. So nilichofanya nikaandika tu vitu hapa ili niweze kuwa na idea ya vitu. Okay? So tunaanza na Jumatatu. Sianzi na hizi za asubuhi, naziacha. Nacheza na mchana, usiku, mchana, usiku. By then naziandika hizi za Monday nini, then nitaanza ku fill in. Okay? Christmas is coming. Okay guys, so nimeshamaliza. Nimeandika siku za wiki, ni siku 7 zote, asubuhi, mchana, usiku. So nitaanza kwanza na mchana. Kama nilikwambia, by the way ningekuwa na rangi nyingine ya peni. Ngoja ngatafuta rangi nyingine ya peni. Nimepata peni nyeusi, hiyo ndio nitakaoandikia chakula sasa ili mtu asichanganyikiwe. Hizo na Jumanne mchana nitaweka pilau kwanza. Na mchana kwanza. Hapa nitaweka pilau, na pilau tutakula na pilau nyama na nyama ya mbuzi kwenye friji. So tunaweza tukala pilau mbuzi. Okay? Kwa hiyo tutakula pilau mbuzi, and then mchana wa Jumatano nitapika, tutakula ugali kisamvu na dagaa. Ugali kisamvu na dagaa. Ugali kisamvu na dagaa. And then mchana wa Alhamisi pizza ya kuku, chicken pizza na chips. And then mchana wa Ijumaa nitakula ugali
ugali tembele na dagaa. By the way, I love ugali tembele. Mchana wa Jumamosi tutakula biriani. Ama tusile scratch biriani. Jumamosi tutakula biriani hapa. Hapa tutakula wali maharage na mboga yote ya majani na spinach labda. And then Jumapili watapika ama waliokukaanga. And then usiku wa Jumanne usiku tutakula miogo samaki. Okay. And then usiku wa Wednesday tutakula ugali mchana. Usiku tunakula ama tuleta mbimaini. Usiku wa Alhamis tutakula ndizi samaki. Ama nitaangalia kama nitapata utumbo nitaweza kuandaa. Maana utumbo nao ni kujiandaa. Haya, Ijumaa usiku mchana amekula ugali tembele. Usiku kuna njegere, tunaweza tukala wali njegere zitakuwa na nyama. It's the holiday season jamaa, mtaona nyama samaki zipo nyingi. Zipo sana, lakini sikukuu ni msimu wa sikukuu jamaa, watu wamekuja kunitembelea. There is no need. Na dagaa zipo by the way, mmeona dagaa. Okay, usiku wa Jumamosi mchana mkuu wa maharage, usiku tule ugali na nini? Bamia, I love blender na dagaa na tembele. And then Jumapili nilikuwa nimesema hapa fried rice. Usiku tutakula usiku wake Jumapili ama nipike biriani usiku. But biriani usiku serious? Kweli? Miogo ya kupika ile ya nazi na samaki inakuwa mitamu sana. Okay? Tumemaliza hapo. Tumekuja kwenye asubuhi sasa. Asubuhi pia kuna viazi vitamu. Tunaishi Tabora, so viazi vitamu matobola ya lot. Naweza nikafanya viazi vitamu. Wataplay nayo lakini ngoja niwaandikie hapa. Viazi Wednesday utakula, watakunywa chai na viazi vitamu. Thursday viazi vitamu. Siku na mchana wanakula chips, usiku wanakula ndizi. Kwa hiyo naweza tukala hapa miogo, tukakaanga miogo. And then Friday tangalia chapati ama mkate. Sababu siku vitumbua, kwa Jumamosi tunaweza tukala vitumbua. And then Jumapili chapati, tukaagiza chapati from my sister's place. Chapati anapika chapati nzuri from Mziwanda by the way. I hope nitajitahidi kwenda kuwaonyesha. Ama hapa kuna siku tutaenda kula chakula cha mchana kwa dadangu kwenye cafeteria yake. Ana cafeteria sasa Mziwanda, ana cafeteria and she does catering. Congratulations to my sister. I'm so very much proud of her. Anafanya bado keki, anawafundisha madarasa ya watu, then amefungua chakula. Kuna mgahawa anapika chakula na anafanya catering pia. Sasa human chapati, tutaoda chapati kutoka kwa Mziwanda Kif. And then kuna siku pia tutaenda kukula wote kwa Mziwanda. Siku mama mwenye nyumba nikiwa niko financially fit. And then Monday nimewekea dish, they'll just eat what they want basically. Okay? Okay, I have other timetables. Kama this is my fridge. Na hapa ndio timetables za chakula zinapoka kama mnavyoona hapa hizi hapa. So guys, thank you so much for watching this video. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Unaweza ukashare na mtu mwingine, na ningependa kujua mawazo yenu ya namna unavyotengeneza timetable ya chakula nyumbani kwako. Kama kawaida mimi na wewe tutakutana tena kesho. Bye.